nipe nikupe mambo hada. Oh, mimba ya mke wangu amani hamna. Kila siku mabala, leo hili kesho lile. Kiume kuvaa madera, mtoto kasema kaka anaonekana hafai anapotoa ushauri. Jamani, mimba hiyo, mwenzenu mimba hiyo, yani bala. Lome mkulodonga funga karibu na yeye. Hapa amesha nivae dera. Mume wangu hakuna kumzidi. Yaani uingie sandukuni uchukue dera langu jipya lenyewe umekuja umelivaa. Kumbe dongo na haga mtamu. Bwana msana ananiambia kunusisha na unusu usionje. Msana ananiambia sikia. Yaani mimi hela. Msana ananiambia unusu kama utaki mimi. Sasa mume wangu lakini mambo gani haya? Ndio sema unusu. Basi pole, utanusa udongo wako. Fanya hivi. Mimi nataka udongo mwingine sasa. Utanifanyia hivi. Nusa kwanza nitakuletea. Nitakuletea mwingine mwingi. Sasa lakini unajua mambo nilikuwa nafanya afanye mimi. Kwa nifokea. Mimi nakusema kwa mtoto ananifokea. Basi aishe mpole. Asante. Hapa jamani. Fanya hivi. Mimi na hamu ya udongo bana. Kaenda kanichukulia udongo na mimi nije nile. Kwa nini utakula peke yako? Sio udongo, si nimekula mimi, sio umekula pia. Sasa kama mtu wako kwambia kula udongo, pia mimi na mimi kaniambia kula udongo. Wewe kachukua udongo sasa. Nimeshatumana pesa kwa. Unamsingizia. Wamsingizia mtu ameniambia mimi nikule udongo nivae dera mpaka kesho asubuhi ndo nivue dera. Singizia. Sasa si mimi naenda na ile mbebo mtoto. Mimi. Wewe. Halafu sasa nani wanafaa fanya hivi vitu venye unafanya hapo? Mimi. Wewe? Basi mimi nimefanya. Mimi nakuletea udongo mwingine miwili. Moja wako tena ana moja yangu. Ndio? Kazi ipo. Sawa. Mkobe ile kubwa kubwa ndogo ndogo. Yoyote yenye utapata bana. Ambia mtoto nimeenda kununua udongo. Mbona vipi? Wewe nenda bana. Mwambie kama akiko na mnapata mari. Sawa, wewe nenda basi harakisha. Jamani hapa shida hizi. Vipi tena mwenzangu leo madera? Ndio wangu kanasema leo nivae dera mpaka kesho asubuhi. Dunia ina mambo makubwa hii. Yaani mke wako ana mimba, wewe unavaa dera unakula udongo. Uliyeona wapi? Kwani wewe mke wako alipokuwa na mimba wakati unataka kuzaa mtoto wako huyu au kuvaa dera? Nitavaje dera mimi mwanaume nivae dera? Naanzia wapi? Na inajulikana kwanza wanavaa madera ni mashoga. Unajua kidogo nijiulize kama umegeuka umekuwa tayari shoga. Unanisema. Yaani usingeniambia tu kitambo tu, unanisema. Mimi ndo kusema kwa mke wangu unanisema. Mimi nasema. Angalia mtu mzima analia. Unanisema. Mtu mzima analia. Angalia mtu mzima analia. Angalia. Mtu mzima analia, angalia. Angalia. Mke wangu, yani mtu anakaka njiani anataka kunisema, amesema tusome badala mimi sio mwanaume mwenzao, akasema tunakula udongo mimi sha left. Yani mimi niambia maneno mengi mke wangu, mimi nimelia. Kwani hawaelewi hali yako? Basi pole mume wangu, usilie, nyamaza mume wangu, usilie. Kwani hawaelewi
hali yako jamani mpaka kufanyia mambo kama haya? Nimemwambia mtoto wangu ndo amesema nivae dera, akasema eti huo ni ujinga na ninajiendekeza. Mimi niambia hivyo kabisa. Pole usilie sana. Ndio anakosea? Ukosea kabisa, ila yeye ndo ana makosa. Usilie sana yangu. Sina mtoto wako kasema. Utakula udongo huyo basi. Sasa tena umeula mume wangu na undaki nao. Upatende ndani. Ni sawa basi ndio. Mama, mtoto atembeza gari. Acha zako bana. Hata kama una kitambi yani miguu juu yani mtoto cheza yani nagusa kichwa huko ndani. Nawe. Na mume wako ana shida. Acha nione boya bana. Kwanza mwenyewe vaa dera na kutana naye vaa dera ama ni mwanaume yule ambaye? Usimwongelee mwanangu baya. Sio hivyo basi. Sasa hii ni nini? Mke wangu. Wewe kule mtaani unavaa madera. Watu wanaona wewe ni kama mwanamke. Hebu angalia sasa. Mwanamke ametoka kupigwa ndani. Kwani ni nani huyu? Basi mimi nishamzoea hiyo vadera. Mbona leo yuko hivi? Huyu mke wangu ananicheat. Hapana mume wangu, mimi sikucheat. Umchiti nini umefanya hivi? Ni mtoto kasema. Mtoto gani anasema? Huyu mtoto anaongea. Naweza kumsikiliza mtoto anaongea huyu. Mama si ndio unaelewa, si mtoto kasema. Wanawake wa siku hizi. Ni mambo ya zawadi mke wangu. Kama chitiwe nje. Wamsikilize mke wako. Ni mtoto huyu. Mtoto. Hata kesho atakwambia loko chini kwa miguu kwa ndugu yangu. Kweli. Wewe leo sikize. Ana mmepiga vinga. Vitatu tu mume wangu. Hii ni aibu kweli. Huyu ni fitinishaji. Wewe si mtu mzuri mume wangu, si mshaji. Wamsikize mtoto bro, njoo msikize mtoto. Sawa, msikize mtoto. Sawa, ambao mmepiga vitatu sasa. Huyu ni fitinishaji ule. Ndio. Yaani usishane naye tena. Wewe ni fitinishaji, kwenda huko ndako karibu ndio zawadi. Muone tu. Mimi napenda mke wangu. Mbona mmepiga vitatu sasa? Tatizo mimba noma sio malezi. Kisa mimba. Mtoto ameniambia nitafute mtu alafu tufanye ndani tufanye chooni. Sasa ulikuwa hapa? Mume wangu, ninashangaa jirani yupo huyo kaleta mtu chooni, kumbe ni wewe umeingiza mwanamke chooni. Jamani mume wangu. Mke wangu. Sasa nini? Si pia ulifanya jana. Lakini sasa mume wangu mimi nilikuwa mtoto na wewe. Pia mtoto si ameniambia pia mimi. Mume wangu umezidi mume wangu, usibadilike jameni. Lakini mke wangu mimi sijui kufanya hivyo, ndio nilifanya kwanza si mimi nimezipiza sisi. Unaona venye amesoti vizuri. Unaona? Mke wangu anajua kumanua huyo. Anajua. Hapo unamsifia mbele yangu yani. Sasa hivi umepiga vinga? Piga tu vinga peke yake. Bado hujatosheka? Unataka tena? Basi ni mimi. Alafu mwende ukweli.